بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. أيها الأحبة، في هذا اليوم وفي هذا الوقت نستمر بدرسنا في كتاب التوحيد، والباب الذي سندرسه اليوم يقول: باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا. طيب، سنبدأ من هذا الباب ثم نستمر إلى ما شاء الله. باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا. طيب، أنا أعرف أنكم قرأتموه، ولكننا سنبدأ من هنا ثم نستمر. واضح؟ أيوة. لشيء قصدته. أنتم معي؟ طيب. Kwa hiyo leo tutaanzia na mlango huu, kisha tutaendelea na milango mingine inayofuata. Naam. Msannif kitabu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah mrehemu, ameweka mlango huu ambao unaonesha ya kwamba ikiwa mtu atafanya matendo kwa ajili tu ya dunia, basi huyu mtu anakuwa amefanya shirki. Kwa nini shirki? Kwa sababu matendo yanatakiwa yafanywe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anatakiwa afanye matendo kwa ajili ya akhira, afanye matendo ya ibada kwa ajili ya akhira, sio mtu afanye kwa ajili ya dunia, ima kwa ajili ya malipo ya dunia au kwa ajili ya kupata cheo cha dunia au kwa mfano wote ule, ila yeye anafanya kwa lengo la dunia tu, wala hana malengo na akhira. Ikiwa mtu anafanya hivyo, basi moja kwa moja ajue amefanya shirki. Na kazi ya shirki ikiingia kwenye ibada, basi ile ibada inafanyaje? Inaharibika, si ndivyo? Washirku idha dakhala fil ibadati afsadaha, si ndio jamani? Shirki ikiingia kwenye ibada inaiharibu ile ibada. Kalhadathi idha dakhala fi tahara, kama vile hadath, kitenguzi cha udhu, kitakapokuwa kimemwingia mtu kipindi ambacho yeye ana tahara, ule udhu utakuwepo? Hautakuwepo, kwa sababu kuna hadath, kuna kitenguzi kimeingia. Kwa hiyo miongoni mwa vitenguzi vya matendo ya mja ni kufanya matendo kwa ajili ya dunia. Hicho kinaporomosha malipo ya matendo yako. Bali kabla hatujazisoma hizi dalili,
inaonyesha kwamba min ashqa nasi, miongoni mwa watu wabaya sana waovu, man ittakhadha ilahahu hawahu wa shahwatahu, ni yule ambaye atafanya mola wake au Mungu wake ni matamanio ya nafsi yake. Yani matamanio ya nafsi yake anavyomwamrisha ndivyo yeye anafanya, wala hafanyi vile anavyoamrishwa na mola wake. Kwa hiyo amejalia sehemu ya mola wake ni matamanio yake, yeye anafuata matamanio. Fayakunu amaluhu kulluhu litahsili hadhihi shahawat wa talabiha, yanakuwa matendo ya huyo mtu yote anayoyafanya ni kwa lengo la kupata kukidhi matamanio yake, kuridhisha nafsi yake na kupata katika mambo yatakayompendeza yeye. Kwa hiyo hafanyi isipokuwa kwa hilo. Fahuwa tarikun ma khulika li ajli, huyo mtu anakuwa ni mwenye kuyaacha yale ambayo ameumbwa kwa ajili yake. Yeye anafanya mambo mengine yanayoridhisha nafsi yake. Mtu ameumbwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ibada, si ndivyo? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa yeye hashughuliki na hilo, yeye anashughulika na mambo mengine yanayoiridhisha nafsi yake. Anaachana na jambo ambalo kwalo kaumbwa, ameumbwa kwa ajili yake, na jambo hilo wa huwa ibadatullahi ta'ala, ni yeye kumwabudia Allah mtukufu. Mutamassikun bitahsili shahawatihi bighairi ridha Allah ta'ala, huyu mtu anakuwa ameshikamana na kutafuta tu mambo ya kuridhisha matamanio yake bila ya kumridhisha Mola wake. Fahuwa mudhayyi'un li akhiratihi bidunyahu, huyo mtu anakuwa ni mwenye kuipoteza akhira yake kwa kutumia dunia yake. Kwa hiyo anachukua sehemu ya akhira anaweka dunia, anaipoteza akhira yake kwa sababu ya dunia. Huyo ni mtu mbaya sana. Ama mtu mzuri na mtu mtukufu, man aasha lillahi azza wa jalla, ni yule mtu ambaye ataishi kwa ajili ya Allah. Yeye maisha yake yote ni kwa ajili ya kutaka radhi za nani? Za Mola wake. Ant la tanas aiqidh dhak ijistaydan la tanas. Idha ra'aita ghayraka yan'as nabbihuhu wa harrikuhu, laysa kadhalikum? Hadha huwa taliban ridahu, akawa yeye ni mwenye kutafuta radhi za Mola wake. Mambo yake yote anayoyafanya si kwa ajili ya kuridhisha nafsi yake wala kuridhisha watu, yeye anamridhisha nani? Mola wake. Wama a'addahu subhanahu lis-salihin min ibadihi, na anafanya kwa ajili ya kutafuta yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake wema. Amewaandalia mambo gani? Amewaandalia pepo. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa anahangaika na hilo. Kwa hiyo hizi dalili katika mlango huu zinaonyesha kwamba kila mu'min ajitahidi asiwe mtumwa wa matamanio yake. Na hizi dalili zinatuhamasisha kwamba tuishi maisha yetu kwa ajili ya Mola wetu. Anaisha lillah, tuishi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
wa fi sabilihi subhanahu, na tuishi katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yeye anaitaka, wala tusiishi katika njia ya shaitani. Katika dalili ni kauli ya Allah mtukufu aliposema katika surati Hud, qala ta'ala man kana yuridu alhayata ad-dunya, yule ambaye yatakuwa malengo yake ni maisha ya dunia, yule ambaye yatakuwa malengo yake ni maisha ya dunia, wazinataha, na mapambo yake, mapambo ya dunia, yeye ndicho anachokitaka hicho, kila anachokifanya yeye lengo lake ni apate sehemu ya dunia. Nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, basi watu wa sampuli hiyo Allah anasema tutawakamilishia malipo ya matendo yao katika hiyo dunia. Ina maana ya kwamba wewe ikiwa unafanya ibada au unasoma dini mathalan, au unalingania watu, au unafundisha, au unafanya ibada yote ile, jambo lolote lile ambalo limewekwa kwa lengo la wewe kujikurubisha kwa Mola wako, ukalifanya ili upate katika mambo ya kidunia, basi na utayapata hayo mambo. Allah anasema nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, tutawatimizia hao watu, tutawatimizia malipo ya hayo matendo walioyafanya katika hiyo dunia ambayo wao wanaitaka. Kwa hiyo kama unataka usome ili upate cheo au upate mishahara mizuri, Allah atakupa hivyo vitu kwa sababu ndicho ulichokuwa unataka wewe, na kile ambacho utakuwa unakitafuta kwa yale matendo yako ya kheri, matendo yako mema unaoyafanya, ili upandishwe cheo mathalan, ili uwekwe karibu na mtu fulani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa vitu hivyo. Allah anasema wa hum fiha la yubkhasun, na wao hao ambao watalipa matendo yao, ambao walitakiwa malipo yao wayapate akhera, wakayataka wao ya dunia, basi watalipwa humo duniani. Wa hum fiha la yubkhasun, na wao katika hiyo dunia hawatopunjwa, hawatopunjwa, kwa maana utapewa hapa duniani. Na hii ikiwa ina maana ya kwamba hata kafiri akifanya matendo mema, kwa sababu yeye hana imani na Mola wake, basi huyo atalipwa kwa yale mema yake hapa wapi? Hapa duniani. Atalipwa hapa duniani, kwa sababu akiwa hatolipwa hapa duniani, atatakiwa alipwe wapi? Akhera. Sasa na yeye huko akhera hana haki ya kupewa hayo malipo, hivyo basi inabidi alipwe hapa duniani kwa yale mema yake aliyoyafanya huyu kafiri. Kwa sababu tunakubaliana kwamba makafiri, wapo makafiri ambao wanafanya mema, si ndivyo wanalea mayatima, wanasaidia wagonjwa, wanawasomesha watu ambao hawajiwezi, wanawapa watu chakula, mavazi. Hao ni makafiri hao. Wanawatengenezea vitu ambavyo vinawasaidia katika jamii zao, kama vile kuwachimbia visima, kuwajengea mahospitali, shule na misaada mbalimbali wanaifanya watu hao makafiri kipindi cha mabalaa na majanga na magharika.
wanakuwepo makafiri wakitoa msaada. Si ndivyo inavyokuwa? Sasa huu ni wema ambao kama ni Muislamu angefanya, basi malipo yake atayakuta wapi? Allah atakuja kumlipa siku ya kiyama, kama alivyosema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Hamtotanguliza chochote katika khairi isipokuwa mtakikuta mbele ya Mola wenu, au kile ambacho mtakitanguliza katika khairi kwa ajili ya nafsi zenu, tajiduhu inda Allah, mtakikuta kwa Mola wenu hicho kitu huwa khairan wa a'zama ajra, kikiwa kile kimekuwa ni khairi na ni chenye ujira mkubwa sana. Sasa hii ni kwa muumini. Vipi kwa kafiri? Kafiri hana malipo. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah anatanguliza matendo yao mema ambao waliyofanya katika hii dunia, na anayafanya kuwa ni pumba zenye kutawanyika, zenye kupepea. Yani ni pumba, ni kitu ambacho hakina maana, hakina thamani tena. Hao ni makafiri. Kwa hiyo wao watalipwa duniani hapa, na yule mu'min ambaye atafanya matendo mema yakawa malengo yake ni dunia, basi Allah anasema atampa hiyo dunia. Pamoja na kwamba sio kila mtu anayetaka dunia atapewa dunia, sio kila mtu. Allah anasema ma nasha'u liman nurid, ma nasha'u liman nurid. Maana katika aya nyingine kwamba tutampa tunachokitaka na kwa tunayemtaka, kwa maana ya kwamba sio kila unachokitaka unapewa, na sio kila anayetaka anapewa, bali utataka vitu vingi wewe katika dunia hii, lakini Allah hatakupa kama vile ulivyotaka, si ndivyo? Na watu wengi watataka, lakini sio wote watapewa baadhi, kama tunavyoona kwamba watu wengi wanasoma kwa ajili ya kazi, kupata kazi fulani. Mfano, watu wanaweza wakasoma kwa ajili ya kuajiriwa wawe marubani, sivyo? Je, hawa wote wanakuja kuwa marubani? Hawatakuwa wote hawa. Allah atachagua katika wao, pamoja na kwamba ni malengo yao wote yalikuwa ni hayo, lakini si wote watakaopata nafasi hiyo. Watachaguliwa baadhi, na wengine wataenda kufanya kazi zingine ambazo hata hawakuzisomea na hata hawakuzifikiria. Lakini pia huyo rubani mwenyewe ambaye amepata kile alichokitaka, kapewa ule urubani, pengine katika malengo yake anataka awe na nyumba ya ghorofa, ajenge ghorofa sehemu nzuri ya mjini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnyima fursa hiyo, akajikuta aenda kujenga wapi? Nje kabisa ya mji huko. Si ndivyo inavyokuwa? Ina maana sio kila mtu sehemu alipojenga ndipo pale pale alipokuwa anataka yeye, au vile alivyojenga ndivyo alivyokuwa anataka yeye, la, bali alikuwa anataka zaidi ya hivyo, lakini Allah kamkadiria kiasi anachotaka yeye mwenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa, mambo ndivyo yanavyoenda. Ma nasha'u liman nurid, ma nasha'u liman nurid, tukitakacho kwa tunayemtaka. Na kama ambavyo ilivyo katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza namna ambavyo anavogawa riziki kwa waja wake, na hii ikiwa ni majibu kwa wale watu waliokuwa wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile nafasi aliyopewa hakustahiki kupewa yeye, kwa sababu yeye alikuwa ni maskini, alafu alikuwa ni yatima. Sasa katika fikra za kidunia na watu wa kidunia wanaona kwamba nafasi kama ile, cheo kama kile, angepewa mtu
fulani hivi ambaye ni tajiri, mtu anaheshimika katika jamii, ndio angepewa cheo kama kile cha unabii na utume, sio huyo Muhammad huyo. Sawa? Hizo ni akili za kibinadamu na ndio akili za watu wa dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake awajibu, awaambie hivi, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, hivi hiyo kazi ya kugawa rehema za Mola wao ni kazi yao? Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, hivi wao ndio wanaogawa rehema za Mola wako? Ni kazi yao hiyo, kwamba fulani ndio awe mtume, fulani asiwe mtume, fulani awe tajiri, fulani awe maskini? Hiyo ni kazi yao? Si kazi yao. Allah akasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi yani Allah mwenyewe ndiye anayefanya kazi ya kugawa maisha ya watu. Qasamna bainahum maishatahum, sisi ndio tunagawa baina yao maisha yao, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia hapa Allah ndiye anagawa. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na sisi ndio ambao tunawanyanyua baadhi yao juu ya wengine. Huyu akawa tajiri, huyu akawa maskini, sivyo Huyu akawa rais, huyu akawa waziri, huyu akawa bunge, huyu akawa diwani, hivyo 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 mpaka mwisho huko. Huyu akawa ni raia, hana cheo chochote. Anayefanya kazi hiyo ni nani? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Lengo ni nini? Allah anasema liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, lengo ili baadhi ya watu wawafanye wengine kuwa ni watumishi wao. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili baadhi yao wafanye baadhi ya wengine kuwa ni watumishi. Kwa hiyo watu wote hawawezi kuwa level moja, ndio maana yake. Ukijiona wewe uko juu, basi ujue Allah amekuweka pale, yeye huyo huyo. Ukijiona uko chini, basi ujue kwamba Allah amekuweka hapo chini, yeye. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Amma haya ni mambo ya dunia. Sasa Allah anamwambia mtume wake wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un, amma rehma ya Mola wako ewe mtume ni bora. Ile rehma ya kukufanya wewe kuwa mtume, ukamjua Mola wako, ukajua unamwabudu vipi, hiyo ni bora zaidi. Khairun, hiyo ni bora zaidi. Mimma yajma'un, kuliko yale ambayo wao wanayo, wameyakusanya katika mambo ya kidunia. Wana mali, wana majengo, wana kila kitu katika dunia wao. Wewe hayo huna, lakini wewe unamjua Mola wako, wewe ni bora kuliko wao. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Tumeelewana vizuri Kwa hiyo sasa hii inaonyesha kwamba swala zima la vyeo, swala zima la riziki katika mambo ya kidunia, aliyefanya hivyo ni nani? Aliyegawa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo basi, sio kile utakachokitaka utapewa, na sio kila atakayetaka atafanyaje? Atapewa, kwa sababu yupo mgawaji ambaye yeye anafanya anavyotaka. Fa'alun lima yurid, fa'alun lima yurid, yeye ni mfanyaji wa kile anachokitaka yeye, anafanya anachotaka, sio unavyotaka wewe. Takupeni mfano wa mwisho wa kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anachotaka. Sawa
Nabiullah Zakaria alipomuona Maryam ibnatu Imran anapata chakula akiwa sehemu ambayo hakuna mtu wa kumletea chakula, katika ile mihrab. Maryam anafanya ibada katika mihrab, sehemu yake, yani sehemu yake ya ibada. Sawa? Maryam alikuwa na sehemu yake ya kufanya ibada. Pale ndipo riziki zilikuwa zikimuijia. Nabii Zakaria akienda kwa Maryam anakuta kuna chakula. Anamuuliza Maryam, anna laki hadha, hichi chakula kimetoka wapi? Wewe umekipataje? Qalat huwa min indillah. Maryam akasema hichi chakula kimetoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maryam hafanyi kazi wala hakuna anayemletea chakula, lakini chakula kinakuja kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Na sisi tunajua mtu ili apate chakula si lazima afanye kazi. Haikuwa hivyo kwa Maryam. Zakaria, Allah anasema hunalika daa Zakaria rabbah. Kutokana na hili tukio hili la kuona mtu anapata chakula bila hata ya kutoa nguvu, Zakaria akagundua hapa kumbe Allah anaweza akampa kitu mtu bila hata ya kutoa sababu, bila hata ya sababu. Basi Zakaria alayhi salam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtoto, kwa sababu hakuwa na mtoto. Nabii wa Allah hakuwa na mtoto kipindi hicho, na wakati huo mke wake ni aqir, ni tasa, hazai. Yeye ni mtu mzima, ashafikia umri. Lakini inafahamika ya kwamba mtu akishakuwa mtu mzima, alafu inafahamika ya kwamba mtu akiwa kitasa anaweza kupata mtoto, anaweza kupata mtoto. Lakini kilichomsukuma kuomba dua apewe mtoto ni nini? Kumbe inawezekana mtu ukakosa sababu za kupata kitu, lakini ukimwomba Allah akakupa kile kitu bila sababu. Akamuomba Mola wake Zakaria na yeye apewe mtoto, apewe mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akambashiria mtoto ambaye akampa jina kabisa, akamwambia Yahya, mwanao ataitwa nani? Yahya. Zakaria akashtuka, kashangaa. Sio kwamba aamini, kwa sababu yeye aliomba akijua kwamba inawezekana. Sawa? Lakini wakati huo alipoambiwa sasa, lile dua yake ilipokubaliwa, akabashiriwa mtoto, akawa anataka ajue yani atampataje kulingana na yale mazingira aliyokuwa nayo. Anamwambia Mola wake, inakuwaje ewe Mola wangu mimi nipate mtoto hali ya kuwa umri wangu kama unavyoona nishakuwa kizee, kikongwe, bado zaidi ya hapo mke wangu ni nani? Ni tasa. Maana kuna vitu viwili, uzee ni sababu ya kutokupata mtoto, utasa ni sababu ya kutopata mtoto. Sasa inakuwaje vitu hivi vyote vimekusanyika sehemu moja? Kimoja tu kinatosha kumzuia mtu kupata mtoto. Sasa vikikusanyika viwili, shahada min babi aula, sivyo? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambiaje? Alimjibu jibu gani? Allah alimpa jibu lake, akamwambia kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Hapo ndio mahali shahid tulichokuwa tunapokusudia mpajue hapo. Kadhalika yaf'alu Allahu, kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyofanya mambo kwa vile anavyotaka yeye, hata kama lile jambo litakuwa limetofautiana, limeendana kinyume na namna ilivyozoeleka. Imezoeleka kwamba mtu ili azae asiwe tasa, si ndio? Tasa hawezi kuzaa, ndivyo inavyofahamika. Na mzee kikongo hawezi kuzaa, inafahamika hivyo. Lakini Allah akitaka atapatikana mtoto au hatopatikana. Kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Ukija kwa Maryam, huyu mwenyewe Maryam
Allah naye alimbashiria mtoto hivyo hivyo, kwamba atampa mtoto, atazaa mtoto ambaye atamuita nani? Isa. Naye akauliza swali kama alilouliza nani? Zakaria, kwamba ewe Allah, itakuwaje mimi nipate mtoto? Walam yamsasni bashar, hali ya kuwa hakuna kiumbe chochote kimenigusa, yani sijakutana na mwanaume mimi, si kwa ndoa wala sio kwa zinaa, sijakutana na mwanaume. Inakuwaje nipate kuzaa mtoto? Huyu ni mwanamke sasa, yeye mwenyewe, mtoto bila baba. Allah alimwambiaje? Kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Kule alimwambiaje Zakaria? Kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Hapa kamwambiaje Maryam? Kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Bas Allah akitaka jambo hana haja ya kutafuta sababu kwamba hapa lazima ipite hapa ipite hivi, la, innama yaqulu lahu kun fayakun. Si vinginevyo, yeye anatoa amri tu kwamba jambo liwe na linakuwa khalas. Kama alivyomwambia Musa alayhi salam apige fimbo kwenye bahari, bahari ikafanyaje? Ikaachia njia, si ndivyo? Alivyomwambia tupa fimbo chini, fimbo ikageuka kuwa nani? Kuwa nyoka. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyouamrisha moto uliokuwa umemzunguka Ibrahim alayhi salam uwe baridi, ukawa baridi, si ndivyo? Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ni amri tu basi. Kwa hiyo hahitaji kutafuta huku na kule na ndio jambo lipatikane. Hapana. Hivi tunaelewana vizuri Kwa hiyo hapa ieleweke katika akili yako na moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Tunaendelea na darasa letu. Hivyo basi, yule ambaye atafanya matendo kwa ajili ya dunia, basi ajue atapewa kile anachokitaka, atapewa kile anachokitaka, lakini si lazima kila anayetaka atapewa anachokitaka, na si lazima kila anayetaka atapewa. Tumeelewana vizuri Kwa nini? Kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Allah anafanya anachokitaka yeye. Hata kama umefanya asbabu zote ukazimaliza, basi Allah anafanya anachotaka yeye. Innahu fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid. Allah ni mfanyaji wa kila anachokitaka. Mnamjua vizuri Abu Bakar Siddiq. Si mnamjua Abu Bakar Siddiq? Abu Bakar Siddiq aliugua. Alipoumwa akawa amezidiwa. Basi wale ndugu zake, watu wake wa karibu wakamwambia, hebu nenda kwa daktari Abubakar akutibie maradhi haya. Abubakar akamwambia kwamba nimeishaenda kwa daktari, lakini daktari alichonijibu ni kwamba anafanya anachokitaka. Anafanya anachokitaka. Huyu daktari ni nani hapo? Ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana Abu Bakar Siddiq alifanya sababu zile ambazo alikuwa akizifanya mwanzo. Anapokuwa anaumwa anazifanya, anapona. Lakini kipindi hicho ipofikia kipindi kile alifanya zile sababu, lakini hakuweza kupona. Akaelewa kwamba Allah anasema fa'alun lima yurid. Allah anafanya kile ambacho anataka yeye, sio unachotaka wewe. Kwa hiyo ikawa ndo sababu ya Abu Bakar Siddiq kufariki, kuiaga dunia, radhiyallahu anhu wa an sahabati rasulina ajma'in. Naam.
Kisha aya inaendelea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao watu ambao malengo yao ni dunia, basi hao ndio ambao akhira hawana chochote zaidi ya moto. Allahumma inna na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Hao watu wanaofanya matendo kwa ajili ya dunia ndio hao ambao akhira hawana zaidi ya nini? Zaidi ya moto. Nasallallahu salamata wal afia. Wa habita ma sana'u fiha, na yameporomoka malipo ya yale matendo walioyafanya kwa ajili ya akhira. Ile matendo ya akhira malipo yake kwao yameporomoka. Matendo ya thawabu ya matendo ya akhira kwa wao yameporomoka. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, na ni batili, ni mabaya, sio sahihi kabisa yale ambayo hawa watu walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo si sahihi kwa mu'min kufanya matendo mema, matendo ya kheri kwa lengo la mambo ya kidunia. Na tusiende mbali, nakwambia tu mfano wa haraka. Miongoni mwa mfano rais, tumezoea sisi kwamba ukimfanyia mtu kitu mpaka akushukuru, si ndivyo si mpaka akushukuru? Asipokushukuru unakasirika. Jamaa na shukrani yule, simpi tena yule, si ndivyo Kwani wewe umefanya ili uchukue shukrani zake, au umefanya ili upate malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kipi sahihi? Sasa ikiwa huyo mtu haja kushukuru, ndio umekosa malipo kwa Mola wako, sababu lengo lako wewe ni akhira, sio malipo yake. Yeye akikushukuru fabiha wa neema, atakuwa kafanya jambo jema. Lakini pia kama hata kushukuru wewe mfanyaji, kwa sababu umefanya kwa ajili ya Mola wako, usiumie. Au vipi bwana Azam? Ikiwa mwalimu amechagua baadhi ya wanafunzi wakamchotee maji, alafu wakaona huyu mwalimu hapi chochote, wakaacha kuchota maji, simkusudi Azam, natoa mfano, sawa? Yani haoni maslahi pale, akaacha. Huyu alikuwa anafanya kwa ajili ya nini? Sheikh Hassan, kwa ajili ya dunia. Au anaona bado huyo mwalimu anamtia fimbo, anakosea hapo, anamtia fimbo. Yani mimi huyu namfanyaga, namsombeaga maji alafu anachapa, sombe tena. Wewe ulikuwa unafanya kwa ajili ya nini? Sio ni uongo? Kwa nini uongo? Sasa ngoja nikupeni mfano wa watu wema ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia katika Qur'ani, kwamba hawana haja na shukrani za watu. Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ni mambo ya kheri haya, tena wanatoa katika mali zao. Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawalisha watu chakula. Tena Allah akasema ala hubbihi, juu ya kuwa kile chakula wao wenyewe wanakipenda. Sio mtu nampa chakula ambacho wewe umeona sasa mtu kapika chakula kingi kimebakia hawezi kukila ndio aenda kugawa. Sio hiyo, sawa? Ndio, na hiyo ni kheri, lakini usisubiri hiyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mmeyatoe yale mnayoyapenda. Kwa hiyo mtu anayetoa kitu baada ya kuwa tayari hakihitaji, pamoja na kwamba anempa anakihitajia, huo ni wema, lakini huyu hayuko sawa na yule ambaye
anatoa kitu hali ya kuwa yeye mwenyewe anafanyaje, anataka, anakipenda. Hilo bwana lina malipo makubwa sana mbele ya Mola wetu. Nisiende mbali katika kuzungumzia hili, tuendelee na maudhui. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman, wanawalisha watu gani? Maskini. Watu wana haja, ikiwa na maana ya kwamba kumpa mtu anayehitajia malipo yake ni makubwa zaidi, kiasi cha kwamba yule mtu lazima atakushukuru tu, kwa sababu umegusa pale pale alipokuwa anataka yeye. Si sawa na kumpa mtu ambaye sio maskini ukampa chakula. Shukurani kwa mtu huyu sio rahisi, lakini huyu mtu kampa mtu ambaye kwa vyovyote vile atamshukuru tu. Miskinan wa yatiman wa asira, maskini, mayatima na wafungwa. Hivi hawa watu ukiwapa chakula watakushukuru au hawatakushukuru? Si ndivyo inavyokuwa? Hawa watu wema, pamoja na kwamba wanawapa watu chakula, watu ambao lazima watawashukuru tu, lakini wao hawana shida na hizo shukrani zao. Wanasemaje wao? Wanasema hivi: innama nut'imukum liwajhi llah, innama nut'imukum liwajhi llah, si vinginevyo sisi tunakupeni chakula kwa lengo la kumtaka radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka uso wa Mola wetu, uso wa Mola wetu. Bas, innama nut'imukum liwajhi llah, si vinginevyo sisi tunakupeni chakula kwa lengo la kutaka uso wa Mola wetu, kumuona Mola wetu siku ya Kiyama, kutaka malipo ya Mola wetu, kutaka radhi zake. Ndio malengo yetu sisi hayo. La nuridu minkum jazaan wala shukura, sisi hatutaki kwenu nyie malipo. Malipo ni mtu amekufanyia wema na wewe unamlipa wema wake, ni jambo zuri pia, lakini wao wanasema hatutaki kwenu malipo. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala hata shukurani sisi kwenu hatutaki. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadhratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira ila akhir al-ayat allati tata'allaqu bihadha al-mawdu', mpaka mwisho wa aya ambazo zinafungamana na maudhui hii. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo huyu mtu amefanya jambo la kheri ambalo lile jambo lina malipo, lina shukurani, lakini hahitaji hayo. Yeye kuna kitu kingine anataka, liwajhi llah, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunaelewana? Lakini enyi Waislamu, nielewane, hili ni somo, lakini pia ni mawaidha. Sawa? Ni nini? Ni mawaidha, lakini pia tunakumbushana katika hilo, katika yale ambayo tunayafanya na huwa napenda kusema hivi, tunapokuwa tunazungumzia kitu hapa tunakumbushana, basi huu kumbusho unaanza na nani kwanza? Mimi mzungumzaji hapa, tumeelewana eh? Alafu baadaye sasa unakuja kwako. Yani haina maana mimi kazi yangu kukumbusha wewe afu mimi nibakie tu huku nyuma. La, hiyo utaki muumini kuwa hivyo. Muumini anajinufaisha na ananufaisha. Tumeelewana vizuri eh? Unajinufaisha wewe, lakini pia unanufaisha wenzako. Usitaki kuwa kama mishumaa unanufaisha watu, wenyewe unafanyaje? Unaungua, unaishi. Sasa wewe ndo nini sasa? Usiwe hivyo. Wazi ya shabab. Anasema wa fi sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala
qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah swalla na salam juu yake, ta'isa abdu dinari, ta'isa ameangamia mwenye kuiabudia dinar. Dinar inatokana na dhahabu, dinar. Ta'isa abdu dirhami, ameangamia mwenye kuiabudia dirhami. Hii inatokana na fedha, madini ya fedha. Ta'isa abdul khamisa, ameangamia mwenye kukiabudia hichi kitambaa. Yani ni kitambaa fulani cha pembe nne kizuri kina mistari ambacho kimetengenezwa nasjun min haririn khalis au min haririn wa sufin, kimetengenezwa na hariri tupu au kimetengenezwa na sufi. Tukichukua huu mfano, sababu ni mfano wa zama zake ile mtume, zama za mtume, tukija katika zama zetu sisi, tukija kwa sisi wanafunzi sasa, tunazungumzia kanzu, si ndivyo? Aiwa, ni kanzu gani ambayo ipo sokoni sasa hivi? Rawa tayeb. Sasa kuna mtu mwingine bana, hawezi kusoma dini mpaka baba yake amuahidi kanzu. Baba bana, mimi sina kanzu bana, ninunulie kanzu nzuri. Kuna kanzu nimemwona rafiki yangu wanayo bana, hakieleweki hapo mpaka ahidiwe kanzu. Baba anamwambia basi mwanangu nitakununulia, anamchukua anampeleka dukani, chagua kanzu nzuri hapo. Hapo kijana anaridhika kabisa, anasema hapa sasa nitaenda kusoma dini, si ndivyo? Ina maana huyu asomi dini mpaka anunuliwe nini? Kanzu. Kuna wengine sio hivyo, kuna wengine wanaahidiwa simu, si ndivyo itavyokuwa? Mwanangu kasome, nitakununulia simu nzuri tu, lakini naomba usome dini angalau mwaka mmoja. Mzazi anamwambia mwanae, makubaliano hayo, bila hivyo afanyeje? Hasomi. Naomba usome angalau mwaka mmoja mwanangu. Usoma dini kule wanabana wanasumbua, hamna hata uhuru. Basi mzazi anamwahidi mwanae pale, wanakubaliana kununuliwa simu nzuri anayoitaka mtoto. Ana simu nzuri ameichagua, inaita Samsung gani? Note 8, Note 10. Anayejua huyo kijana. Alafu hana hata matumizi nayo hiyo Samsung yenyewe, lakini basi tu yani libali tu ndio aje asome nini? Nasallallahu salamata wal afia. Huyu mtu anaabudia nini? Simu, sio? Mwingine anaabudia nini? Kanzu. Sasa hii mifano, huyu mtu ameangamia. Mwingine hasomi mpaka anunuliwe vitabu kama vya mwenzake, hali ya kuwa kuna njia zipo za kusoma bila hata vitabu. Kwani nyie wale watu wa mwanzoni kabla yenu hawajasoma? Walisoma kwa njia kama hizi, kila mtu na kitabu chake. Zile njia sasa hivi haziwezi kutumika. Kwa nini hutaki kusoma? Kitoto kinakaa darasani wiki nzima hakina kitabu na kina uwezo wa kuandika, na daftari linauzwa 500, lakini hataki mpaka atumiwe pesa baba yake shilingi 7,000, 8,000 ili anunue nini? La sivyo afanye nini? Asome. Tunaelewana vizuri? Mwingine hasomi mpaka atumiwe pesa matumizi. Pesa matumizi, chakula cha shule kila siku, ugali maharage, ugali na kunde kila siku. Hata sipati hela kubadilisha kanunua angalau nikatengeneza nini santojo, si ndivyo? Alimuhimu. Nyinyi mnajua zaidi. Kwa hiyo mtu anaona hajahana hiyo hela ya kufanya hayo mambo,
alafu anaona wenzake wanafanya, basi sasa yeye masomo yanakuwa magumu kwake, hasomi huyu, mimi masomo yamenishinda bana. Ukichunguza sababu ni nini? Santojo haipo. Allah understand. Hii ni istilahi ya wanafunzi hapa Taib. Nadhani nyinyi mnajua zaidi. Hivyo mwingine kofia. Kuna kofia kama ile. Na mimi nifanane na wanafunzi. Tasoma vizuri bana. La haula wala quwwata illa billah. Wewe unaabudia nini? Kofia. Tunaendelea, sawa Kwa hiyo ta'isa abdu dirhami, ta'isa abdul khamiswa. Tumesema khamiswa ni kitambaa, sawa, kizuri, kimetengenezwa kwa hariri tupu. Kimetengenezwa kwa hariri tupu. طيب 6 طلاب يخرجون إلى خارج هناك في شيء يحملونه إلى الداخل. واضح؟ نعم، جزاك الله خير. أنتم كونوا معي يعني، إما أن تذهب وإما أن تكون معي. واضح؟ نعم، هذا هو. كيو تعس عبد الخميلة. الخميلة نايوني ثوب يلقيه الرجل على نفسه. Ni nguo ambayo mtu anajitupia juu, yani ni nguo ya juu ya kujitupia. Sawa? Inawezekana kikawa ni kitambaa maalum cha kuweka hapa, kinampendezesha mtu katika muonekano fulani hivi, au likawa ni kama joho hivi, vyovyote itakavyokuwa. Kile ni nguo ya kujitupia juu. Baada ya kushavaa umekamilika, sasa kuna nguo unaweka juu yake inakupendezesha hivi. Sasa kuna mtu yeye kheri zake zote zitafanyika ikiwa atapata hiyo, na kama hatopata hafanyi kheri, hatofanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema in u'tiya radhiya, akipewa anaridhika. Sasa hapa nitasoma. Unasoma kwa ajili ya kanzu. In u'tiya radhiya, akipewa anaridhika. Anaridhika vizuri tu, atasoma kweli. Lakini baada ya kupewa nini? Kanzu. Baada ya kupewa kofia, baada ya kupewa pesa ya nini? Santojo. In u'tiya radhiya wa in lam yu'ta sakhita, asipopewa anakasirika. Anakasirika, yani hataki hata kumsikiza baba yake vizuri wala mama yake. Wewe budu, kasikia, sio kama hajasikia, lakini kwa sababu kuna kitu hajapewa ananyamaza tu makusudi tu. Kuna kitu hajapewa katika mambo ya kidunia, alikuwa anatakiwa aitikie wito wa mzazi wake. Ni wajibu au sio wajibu? Lakini kwa sababu ya matamanio nafsi yake bado hayajakamilishwa, anachukia, anamuasi na mzazi wake. Nasallallahu salamata wal afia. Ni kuna wanafunzi hapa wanatoroka kwa sababu mzazi hajampeleka wapi? Gereji. Takwenda gereji. Mwingine hajapewa likizo ya kwenda kwa mjomba wake sijui wapi. Huyu anatoroka, anamsumbua mzazi wake. Huyu ameangalia maslahi yake ya nini? Ya kidunia. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa huyu mtu wa sampuli hii ameombewa dua mbaya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ta'isa wantakasa, ameangamia na amekula hasara. Huyo mtu wa sampuli hii ta'isa wantakasa, ameangamia na amekula hasara. Wa idha shika falan takasha, wa idha shika falan takasha,
Ikiwa yani maana ya haya maneno, atachomwa na mwiba huyu, basi asiweze kupata msaada wa kutolewa mwiba ule, kwa maana ya kwamba huyu mtu akipata tatizo dogo tu, huyu asipate msaada, aendelee kupambana, aumie, aendelee kula maumivu. Hii ni dua ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaombea huyo mtu ambaye yeye amejalia matendo ya dunia ya mema hawezi kuyafanya au kuyaendeleza mpaka apate kitu katika dunia. Hasa ukipata matatizo, hao matatizo usaidiwi kuondokewa matatizo. Kisha baada ya hapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja mu'min ambaye ndio anatakiwa mu'min awe hivyo na malipo atakayopata huyo mu'min. Akasema tuba li'abdin akhidhin bi'inani farasihi. Tuba ni mti mzuri ambao uko peponi, mti maarufu ambao uko peponi, kwamba huu mti atapewa mtu ambaye akhidhin bi'inani farasi. Kusema kwamba huyu mtu atapewa mti wa peponi, maana yake anaombewa kuingia wapi? Maana yake kuingia peponi, anaombewa pepo huyo mtu. Mtu wa sampuli gani? Mtu ambaye mja wa Allah ambaye akhidhin bi'inani farasi, ameshika kamba za farasi wake, zile kamba za kumuongozea farasi ili asonge mbele, fi sabilillah, akiwa anapambana na jihad kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Anapambana ili neno la Allah liwe juu, la ilaha illa Allah iwe juu. Amekaa kwenye farasi, yuko vitani, huyu anaenda vitani, anapambana pale vitani. Ameacha familia huko, sivyo? Tena anaipenda huyo, ameacha mali, lakini pale alipo amekuja na mali zake, amekuja kuvitoa kwa ajili ya nani? Ya Mola wake, pamoja na roho yake pia itoke kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu huyu akhidhim bi'inani farasi fi sabilillah, katika njia ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikia sifa za huyo mtu. Ash'atha ra'suhu, nywele zake zimetimka, yani ziko timtim, kutokana na kushughulika na jihad. Tukija katika upande wa ilmu, kwa sababu sisi ni wanafunzi, na ilmu ni jihad au sio jihad? Ni jihad tena kubwa kweli kweli, bali ni ilmu ni bora, ni jihadi kubwa kuliko jihadi ya nini? Ya upanga. Kwa sababu yule mwanajeshi anayeingia vitani, yule mujahid, anapambana kwa sheria ya Allah, na hii sheria ya Allah ameijua wapi? Kwa nani? Kwa mwanachuoni, si ndivyo? Ambaye kasoma ilmu shar'i. Asingejua huyu mwanachuoni, asingemfundisha yule umuhimu wa jihad, asingeingia jihad. Kwa hiyo nani bora hapa katika hao wawili? Mwanachuoni, si ndivyo? Yule mpambanaji amezaliwa na mwanachuoni aliyemfundisha mtu jihad na umuhimu wa jihad, akaingia kwenye jihad. Sasa kupambana kuliko kubwa ni kuandaa wapambanaji. Mtu hawezi kuandaa wapambanaji aliyekuwa yeye mwenyewe si mpambanaji. Inawezekana hiyo? Inawezekana. Kwa hiyo wewe huyu mwenyewe mwalimu ni mpambanaji wa kwanza, kabla hajapatikana mpambanaji wa pili ambaye anapambana kwa upanga. Nadhani mnanielewa vizuri, si ndivyo? Tayeb. Kwa hiyo huyu anapokuwa anapambana katika kusoma ilmu shari'i, hili jambo linamnyima raha. Chakula si kizuri, sehemu ya kulala si nzuri, lakini kwa sababu yupo kwenye mapambano, sio sehemu ya kutafuta raha kwenye mapambano. Kuna malengo na ya kusudia kule. Sasa mwanajeshi analala porini au analala kwenye kitanda?
analala kwenye nyasi, analala sehemu za matatizo, kwa sababu kuna kitu anakitafuta kule. Yupo kwenye mapambano, atakula chochote atakachokiona mbele yake ili mradi apate nguvu ya kuendeleza mapambano. Sasa wewe upo kwenye mapambano, huna haja ya kuanza kufikiria santojo, huna haja hiyo wewe. Madam, naam, umepata kitu kimeingia, kimekupa nini? Nguvu na uwezo wa kusoma. Inatosha haitoshi? Nakuulizeni enyi wanafunzi, inatosha au haitoshi? Kwa sababu gani? Upo kwenye mapambano. Kuchukua akili yako ukaigawagawa, uanze kufikiria na chakula, unafikiria kulala, kunguni, sijui kitu gani. Mapambano yatakushinda. Itakushinda mapambano. Ni aibu sana wanafunzi akakimbia shule kwa sababu ya kunguni, wakati huko kwao wanakoenda pia zipo. Sasa sijui utakimbia na kwenu. Nasallallahu salama wa afya. Hivi kunguni za kukimbia au za kupambana nazo? Yani zikimbie kunguni au kimbie wewe? Malakum kaifa tahkumun? Allahu almusta'an. Hiyo ni dalili ya udhaifu wa himma na udhaifu wa huyu mpambanaji, ni dhaifu. Yani wewe piga mfano, mwanajeshi kaingia porini kwenda kupambana na maadui, amekutana na nyoka, kakimbia spidi. Sasa huyu anaulizwa, wewe vipi bwana, kuna nyoka kule? Nyoka, yani unamkimbia nyoka, badala ya kumfikiria adui wako mkubwa kule, wewe unamkimbia nyoka. Sasa utamweza yule adui mwingine? Subhana malikin nas. Sasa unakimbia kunguni, utakuja kumweza kafiri anayesema Allah hayupo, utamweza? Utamweza kafiri ambaye ana kila aina ya ushawishi, hasa katika hizi zama za sasa hivi ambazo zimejaa vishawishi na fitna kila kona. Utaweza wewe kupambana na hichi? Kunguni tukakushinda. Kunguni ambaye hata kujitetea hawezi, amekushinda. Utamweza anayeweza kujitetea, anaweza kutumia nguvu, utamweza? Nasallallahu salamata wal afia. Fa'tabiru ya ulil absar. Mchukueni mazingatio, chukueni mazingatio enyi wenye macho mnaotazama mbali. Tazameni mbali, msitazame hapa. Hivi mnaelewa vizuri Aiwa. Tayib. Kwa hiyo huyu ash'atha ra'suhu, nywele zake zimetimka, ziko vurugu vurugu, hana muda kuchana nywele, yuko busy na vita. Muhbarrat qadamahu, miguu yake imetapakaa vumbi, imejaa vumbi, imejaa vumbi. Sallallahu alaihi wasallam wa afia. In kana fi alhirasa, angalia namna anavyowajibika huyu. In kana fi alhirasa, ikiwa atawekwa mbele ya jeshi, alinde jeshi, basi Mtume anasema kana fi alhirasa, atakaa hapo hapo kwenye ulinzi wa jeshi, mwanzo wa jeshi, hatotoka. Anafanya kazi kama alivyopewa. Kama markazi usome, hawezi kufikiria tena kwenda siji kipawa, siji kwenda kwa kushangaa ndege, kwenda kushangaa kushangaa nini. Yeye ameletwa markazi, soma, tulizana, anasoma. In kana fil hirasa kana fil hirasa, akitiwa mbele ya jeshi alinde jeshi, basi atafanya kazi hiyo hiyo ya kulinda jeshi. Hata utoka sema ngoja niende nikapumzike kule nyuma kwanza. Ushampa adui upenyo wa kupita, sivyo? Ushamuonesha udhaifu wako, kaa pale pale. Huo ndio mwanzo wa kufeli na kushindwa. Nyie chukueni mfano, ile vita ni vita gani ambayo ilikuwa? Ni vita vya Badr, vya Uhud, si ndivyo? Vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichagua maswahaba takriban 50, afa akawaambia wakae juu ya ule mlima, si ndivyo? Wasitoke pale. Sawa sawa vita, watashinda Waislamu au watashindwa, msitoke katika ule mlima. Hivi mnaelewa vizuri? Basi vita vikapiganwa mpaka wale makuraishi mushrikini wakazidiwa, wakakimbia.
Lakini wakati huo wanakimbia, kuna jamaa mmoja hapa, kama kuna komando mmoja hatari hapa anaitwa Khalid ibn al-Walid. Kipindi hicho alikuwa hajaslimu, sawa? Yeye target yake kubwa ilikuwa ni wale watu waliokuwa kwenye mlima ule. Wale watu wakishuka tu pale, basi tumeshinda vita. Ndicho chukua kila akija na wakuta wale watu, anashindwa namna la kufanya. Sasa hawa watu walipoona vita tayari, watu wanakimbia, ngawira zinaokotwa, wakashuka. Yule kiongozi akamwambia, jamani rudini, mliambiwa msishuke. Sema bana, vita tushashinda vita bana. Mmeambiwa msishuke, sawa sawa, tutashinda au tutashinda, msishuke. Hawakumsikiliza, wakashuka, wakaporomoka chini. Wakabakia watu wachache sana pale juu. Basi Khalid ibn al-Walid alichokifanya, akasema tayari mpata nafasi, akazunguka wale watu. Waislamu wakawa wapi? Katikati. Walipigwa sana Waislamu kwa kosa la tamaa. Umetoka ulipoambiwa usitoke, ukatoka. Umeasi amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuasi amri ni sababu ya kufeli katika malengo yako. Sehemu fulani umewekwa, kaa hapa ndio kwenye malengo, ukatoka ukaenda sehemu nyingine, ni sababu ya kufeli. Na miongoni mwa sababu alizozisema Allah Subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, alisema kwamba minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Anawaambia hao waliofanya hivyo, katika nyie kuna watu wanataka dunia. Sasa nakuuliza swali, Mtume Allah akasema ndio hivyo hivyo, katika nyie, anawaambia hao kwenye vita, katika nyie kuna watu wanataka dunia na kuna watu wanataka akhera. Swali, katika wale walioshuka, kwa sababu ngawira zinaokotwa, na waliobakia, ni nani walikuwa wanataka dunia? Walioshuka. Ni kina nani wanataka akhera hapa? Waliobakia, sivyo? Wale wanaotoka markaz waenda kuzurura, wakina nani wamekusudia kusoma kweli kati ya walo? Jibu mmeshalipata, sina haja kuendelea. Nasallallahu salamata wal afia. Ndio sababu ya kufeli. Tunafelishwa na hawa watu hawa ambao hawathibiti katika eneo waliowekwa, hawathibiti. Unafikiria kwenda kushangaa ndege. Nikisema hivi kuna mtu kama vile namtaja jina lake, lakini mimi nimesema tu kushangaa ndege. Hivyo mshangaje ndege bana? Unashangaza ndege. Subiria, ukifika wakati utaenda kuziona, bali utazipanda kabisa, utasafiri nazo. Si ndio maana yake? Sio kushangaa tu. Kushangaa ndio nini sasa? Hata baki unashangaa tu. Nasallallahu salama na afya. Kwa hiyo huyu mtu kaombewa dua mbaya, na pia akiwekwa sehemu anakaa, Mtume anasema wa in kana fi saqa kana fi saqa. Akiwekwa nyuma ya jeshi, kwamba wewe kazi yako ni kuokota vitu ambavyo vitakuwa vimeangushwa na nani? Na wanajeshi. Unajua siku zote jeshi linapokuwa linakuja, wanaonekana ni makomando, ni wale wa mwanzo, si ndivyo? Na wanaonekana hawana maana, yani uzito mdogo sana. Ni wale wa wapi? Mwishoni kabisa huko. Kazi yake yeye ni kuokota vitu ambavyo vimedondoshwa na wanajeshi wenzake. Ndio kazi yako. Lakini huyu anaambiwa kaa mwisho, wewe hana shida. Mtume anasema in kana fi saqa kana fi saqa. Akiwekwa nyuma huko kwenye mkia, anakaa huko hatoki. Huyo ndio muumini, huyo anasifiwa. Kuna wewe ukiambiwa wewe mustawa wako ni mdogo, kaa ingia tamhidi hapa, wewe ndio inakufaa, tulizana hapo, kwa sababu aliyekwambia anajua zaidi. Au msemaje jamani? Wewe inatakiwa usome bweni, kutwa uiwezi, kaa bweni usome. Hivi tunaona vizuri? Aiwa. Kwa hiyo mtu anayekupanga anajua kwamba wewe kile unakiweza. Una haja ya kuwa na tamaa na roho ya kwenda sehemu zingine, ndio ni ishara kwamba wewe unataka dunia, hautaki nini? Akhira. Inista'dhana lam yu'dhan lahu. Huyu mtu
hata akiomba ruhusa ya kufanya jambo fulani hapewi, ruhusa yenyewe hapewi. Sivyo? Watu wanatofautiana. Kuna mtu akiomba tu ruhusa anaruhusiwa, si? Kuna mwingine akija tu hata jamaliza kujielezea ashakataliwa. Au wewe unasemaje? Hiyo ipo. Mama la khalas mashi irji. Anaondoka mnyonge, subhanallah. Kwa nini? Hafahamiki, hana cheo chochote. Yani la haula wala quwwa. Si ndivyo? Naam. Wa in shafa'a lam yushaffa. Hata kama huyu mtu atatumiwa, katokea mtu ambaye ni wa karibu naye, bana naomba uende kwa kiongozi fulani uniombee, kuna shida na kitu fulani. Wazi? Huyu mtu uliyomtumia aende akakuombee, akienda kule hakubaliwi maombi yake. Hakubaliwi. Ndio sifa ya mtu huyu ambaye anasifiwa hapa. Ndivyo alivyo, yani ni mtu wa chini. Huyo ndiyo kaombewa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa ujumla haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakufundisha wewe kufanya matendo kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sawa sawa umepewa kingi au umepewa kidogo, umepandishwa cheo au umeshushwa, maadamu unafanya kwa ajili ya Mola wako, basi ridhika na kile ulichopewa na kile ulichoelekezwa. Hapa duniani utaonekana uko chini, lakini daraja lako mbele ya Allah litakuwa liko juu, na hayo ndio yanatakiwa yawe malengo yako. Fihi masail. Al-ula iradatu al-insani bi'amalihi al-akhirah. Masala ya kwanza ni mtu kutaka bi'amali dunya bi'amalihi al-akhirah. Ni matakwa ya mtu kwa matendo yake ya dunia kutafuta akhira. Athania tafsirul ayati Hud, ambayo tumeshaitafsiri hapo, tumeona. Athalitha tasmiyatul insani almuslim abda ad-dinar wad-dirham wal-khamisa. Ameitwa Muislam kwamba yeye anaabudia dirham na kwamba anaabudia dinar na kwamba anaabudia nguo na mfano kama wa hilo. Ameitwa hivyo kwa sababu ya kwamba moyo wake umefungamana na hivyo vitu. Arabi'a tafsiru dhalika bi annahu in u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhita. Hilo limefasiriwa kwa maana ya kwamba huyo mtu akipewa ndipo anaporidhika. Kama alikuwa ni imamu, sawa akipewa kitu ndo atazingatia nyakati za swala azitopita. Atakapoona kama vile nakusanywa mimi na watu ambao hata hawajui kusoma Qur'an, sasa mimi nitakuwa siswalishi. Hivi tunaelewana vizuri Maana wewe kuswalisha ni ibada au sio ibada? Sasa kinachokufanya uache kuswalisha nini? Kwa sababu unaona watu hawakuheshimu, hawakutangulizi, ndio unaacha kuswalisha. Alafu unasema ngoja tuone kama wataweza wao. Watakapokupa nafasi ndio unafanya. Wakikunyima nafasi haufanyi. Hii ni dalili ya kwamba wewe unaabudia matamanio ya nafsi yako. In utiya radiya wa illa yu'ta sakhita. Sipopewa na kasirika. Akikasirika hafanyi. Tayib. Al-khamisa qawluhu ta'isa wa intakasa. Hadha du'aun alayhi. Jambo la tano ni kauli yake aliposema ta'isa wa intakasa. Maana ni dua ameombewa, dua mbaya, aangamie na apate hasara kwa matatizo yake na mambo yake. Sadisa qawluhu idha shika falan takasha. Hivyo pia nayo ni dua kama tulivyoona. Sabi'a athanau ala almujahid almawsuf bitilka sifat. Kuna sifa hapa nzuri kapewa yule mtu anayepambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mtu mwenyewe ukimtazama ni mtu dhalili sana kwenye jamii, hana hata thamani. Kama mnapoona maustadhi wana thamani kwenye jamii yetu hii. Wana thamani ni mtu ambaye kila mtu anajisikia kumuudhi, yani ana rais yani kumuudhi ile, bali
hata yule mzazi mwenyewe ambaye mtoto wake yupo kwa huyo ustadhi, imetokea ustadhi kamtia bakora, basi anakuja huyo mzazi amejifunga kibwewe pale, anamtamkisha ustadhi maneno makali sana, si ndivyo Kwa sababu eti ni ustadhi, hana daraja kwa watu. Huyo ustadhi anamfundisha mwanae, lakini bado hamheshimu. Lakini ndivyo ilivyokuwa jamii yetu hivyo, maustadhi, yani wale watu wanaofanya zile ibada ambazo zinakuwa maslahi yake ni katika jamii nzima. Kimwangalia imamu, kimwangalia muadhini, si ndivyo watu ambao wanadharaulika. Sasa hawa wanaodharaulika hawa ndio hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua siku ya kiyama, watakuwa juu ya wale waliokuwa wanawadharau duniani. Hivi tumeelewana vizuri Kwa hiyo yule mtu ni mdharau kwa sababu ya ile dini aliyoshika na kwa sababu ya yale maisha yake alionayo, ambayo ile maisha yamesababishwa na ile dini. Kwa sababu Muislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumfanya aonekane ni maskini ni kwa sababu yeye hana uhuru wa kuwa na kila kitu kwa vile anavyotaka yeye. Nikisema hivi mnaelewa vizuri Muislamu hawezi kuficha kamali, sawa? Muislamu hawezi kuchukua pesa za riba. Muislamu hawezi kuchukua pesa kwa njia za shirki, hawezi kufanya biashara kwa njia za udanganyifu, biashara ambazo watu wengi wanazifanya na mnawaona wana maendeleo, wana maisha mazuri, wanakuwa mnawaona na maisha mazuri, wanapendeza, wana mashaallah, lakini kumbe biashara zao za haramu ndio zimewapendezesha wao. Huyu ustadhi yeye kwa sababu hafanyi mambo hayo mnamuona vile, lakini kwa sababu yeye anafanya kwa ajili ya nini? Ya akhira. Siku ya kiyama Allah anasema fal yawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun, fal yawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun. Leo sasa hiyo siku ya kiyama ni siku maalumu kwa ajili ya waumini kuwacheka makafiri. Hivi tunaelewana vizuri Hapa nyuma Allah amewazungumzia makafiri walivyokuwa wakiwacheka waumini na kuwadharau. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Si ndio? Wakibichana nao wanawanyoshia, yani wanawakejeli kwa ishara, kwa maneno, na wanaona ni watu ambao wamepotea, hawana maana ya duniani hapa. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wewe ustadhi ukiishi hivyo ujue ndivyo ilivyo, kwa sababu ni duniani. Usije ukatumia nguvu kubwa utaka isiwe hivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu ni wapi? Duniani. Tayari Allah kashasema. Wewe nafasi yako ni wapi? Kuja kujidai ni wapi? Falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun ala al-ara'iki yanzurun. Tena watakuwa wamekaa katika masofa ya juu ya pepo hayo, yale ya starehe, sio ya duniani haya ambayo yakikaa baada ya muda yanaharibika, naenda kutengenezwa tena. Yale ya duniani, yale ya peponi, watakuwa wamekaa wao waumini wanawaangalia wale makafiri wale ambao walikuwa wanawacheka. Wanasema hal fawibal kuffaru ma kanu yafalun, wamelipo makafiri kwa yale walikuwa wakiyafanya duniani. Wanawacheka waumini huku kwa namna walivyoshika dini yao, wanaonekana watu wafai, hawana thamani katika jamii. Yani mtu anajisikia tu kumsema ovyo ovyo kwa sababu ni ustadhi, wala hajali. Basi siku hiyo ya kiyama na yeye atafanywa hivyo hivyo. Aljazaa'u min jinsi al-amal, malipo ni kuendana na namna kazi ilivyo. Tunaona vizuri Kwa hiyo nyinyi mnachagua kuchekwa duniani au kuchekwa akhera? Kudharauliwa duniani au kudharauliwa akhera? Anayedharauliwa duniani na anayedharauliwa akhera, nani bora? Hayo ndio maisha ya maustadhi. Ndio maisha ya nani?
maustadhi wanakuja kuwadharau makafiri wapi? Akhira kule. Billahi tawfik, insha Allah taala. Darasa zitakazokuja tutasoma babu man ataa al-ulama wal umara fi tahrim ma ahalla Allah au tahlili ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaban. Sawa, mlango darasa linakuja tutasoma mlango huo, na itakuwa ni siku ya insha Allah taala. Leo ni Jumaa ngapi? Jumanne. Itakuwa ni Jumanne, Hamisi na Jumatatu. Wazi? Jumatatu, Jumanne, alafu Alhamis. Darasa letu tutakuwa tunaliendesha ili la kitabu tauhid, ndani ujema nasikia ili liishe, lieleweke na liishe, sio lengo liishe tu. Sawa, lieleweke alafu liishe. Billahi tawfik. Assalamu alaykum.